Ikiwa imesalia juma moja tu kabla ya mwili wa hayati James Njenga Karume kuzikwa, ifikapo siku ya Jumamosi wiki hii katika shamba lake huko Sianda, Kiambu, jamaa mmoja aliyejitokeza na kudai kuwa alikuwa mwanawe mwendazake kwa jina Edwin Thuo na kumfungulia kesi marehemu mnamo tarehe 15 mwezi wa Disemba mwaka 2008. Sasa amefungua kesi mpya dhidi ya mkewe hayati Njenga Karume, Big Grace Njoki Njenga, huku akitaka kuzuia mazishi ya mzee Njenga Karume. Kupitia kesi hiyo anataka uchunguzi wa chembechembe za damu ufanywe au DNA kutoka kwa mwili wa marehemu Njenga Karume, na uchunguzi huo ufanyike katika maabara ya serikali kabla ya mwili wa mwendazake kuzikwa. My client insists that the late James Njenga Karume was his father. But then again, there were some pending issues in court. Because of those pending issues in court, my client has given us instructions for us to go to court. Anasema kuwa kwa kufanya hivi kutapunguza gharama za kufukuliwa kwa mwili wa Njenga Karume endapo atazikwa kabla ya kutathmini iwapo yeye ni mwanawe. But he is doing this with a very heavy heart. He is very unhappy with this move, but it's only that it is a compulsory move as per the law. Otherwise, if the mortal remains of the late honorable minister are interred, his pending suit may be rendered nugatory. Uchunguzi wa DNA ndio utakaotumiwa kubaini hatima ya kesi mbili ambazo zingali kotini zilizofunguliwa na Edwin Thuo dhidi ya James Njenga Karume ili aweze kuwa mrathi wa baadhi ya mali alizomiliki mwenda zake Njenga Karume. Njenga Karume alifariki tarehe 24 Februari na anatarajiwa kuzikwa tarehe 3 Machi. Hivyo basi Edwin Thuo anataka koti izuie mazishi hayo kabla hajachelewa. Saida Swale, KTN Leo.